Mr. President, sir. Bwana DJ. Before the escorting bishop present the bishop-elect, we stand with the Christian, together with the Christian throughout the centuries. In siku nitoka Nairobi, nitikuwa na mke wangu, tunapepa mama na mtoto. Nasi barabara, shinda nima, ni vizuri kushisha wengine. Ya kujua wewe ni nani, na wewe pamoja na wengine kwa namna hiyo. Iwe uwe servant leader, unjue sisi zote nimekuwa. Ile siku unapewa certificate, ama appointment. Leo, communion, and to lead the offering of praise and worship. You are to be for though he was in every nature God, he did not consider equality. Many of us, as we normally sometimes be generous with time to the office and work of a bishop in the church. I believe that